Jamaica. Je le sais témoigner. Je le sais que t'aimes. L'itoko se mérite. Oh, you are my God. Yo so kote ne me shekete. Nikori amasanda rabose. Uri ataka ya manda rabose. Nikotori amashende rekeseki. Hallelujah. How far nish. Hallelujah. Na kitu kili. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tuliza bahari. Tuliza na majira ya kuvuka kwa mtu. Wanacheza na majira ya kuvuka kwa mtu. Hebu sema wanacheza na majira ya kuvuka kwa mtu. Kwa sauti tena. Wanacheza na majira ya kuvuka kwa mtu. Hebu fungua kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 46. Yeremia sura ya 46. Nataka tusome ule mstari wa 17. Yeremia 46 ule mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: wakalia huko Farao mfalme, asema Farao mfalme wa Misri ni kishindo tu, muula alioandikiwa ameuacha ukafanya nini? Ameuacha upite. Muula alioandikiwa ameuacha upite. Hebu sema muula nilioandikiwa. Rudia tena. Rudia tena. Anasema juu ya muula ambao ameandikiwa. Anasema ya kwamba akauacha muula huo ukapita. Kwa tunapozungumza juu ya maagano ambayo watu wanaingia sawa sawa na kile kitabu cha Isaya 28:18, unasababisha ama unashughulika na majira ya kuvuka kwa mtu. Aidha huyo mtu apitishwe majira yake ya kuvuka asivuke, au majira yake ya kufanikiwa asifanikiwe, au majira yake ya kuwa mtu fulani, ayo majira yanashughulikiwa au yanaondoshwa kwake. Ndio maana anasema ya kwamba akaacha majira yake yakapita. Akaacha majira yake yakapita. Kwenye swala hili juu ya maagano yanavyoshughulika na majira ya mtu, ni watu wengi sana majira yao yamepita. Na hayajapita kwa sababu tu yamepita yenyewe, lakini yamepita kwa sababu kuna nguvu ama kuna maagano ambayo yamehusika kwa ajili ya kuwakwamisha, na ayo maagano yakasababisha majira ya kuvuka mtu huyo asivuke. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinafanywa na maagano ya giza ambayo yanaweza yakafanywa au yanafanywa juu ya maisha ya mtu. Maagano ambayo yanafanywa juu ya maisha ya mtu, na aswa maagano haya yanawalenga watu fulani. Kwenye kitabu cha Zaburi anazungumza maneno haya. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 104. Zaburi sura ya 104, ukisoma ule mstari wa 16, angalia anachokizungumza pale. Ule mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Aya maagano yanapofanyika yanawalenga watu gani? Yanawalenga watu gani? Ndio maana katika ulimwengu wa roho tunapozungumza juu ya kushughulika na malango ya giza, au juu ya kubatilisha mikataba ambayo watu wameingia, watu wengine wameingia maagano na ibilisi, aswa kuna vitu ambavyo vili wasukuma waingie
aina ya maagano hayo. Hebu tumwangalie huyu mtu hapa. Anasema hivi ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Miti ya Bwana nayo imeshiba. Hebu sema miti ya Bwana imeshiba. Rudia tena. Anasema miti ya Bwana nayo imeshiba. Mierezi ya Lebanoni aliyoipanda. Mierezi ya Lebanoni aliyoipanda. Ukishia kwenye huo mstari wa 16 utaona nasema miti ya Bwana imeshiba. Kwenye tafsiri ya miti, ukienda mfano kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza, utakumbuka anaposema kwamba waheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya mkosaji, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake uchafakari mchana na usiku. Mstari wa 3 sana, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake alitanyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Kwa utaona pale anasema atakuwa kama mti, atakuwa kama mti uliopandwa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Zaburi hii anaposema miti ya Bwana imeshiba, hii miti anayoizungumza ni watu. Miti hii ni watu. Lakini hawa watu anasema ya kwamba wameshiba. Kwa hiyo kama ni miti ambayo imeshiba, maana yake ni watu ambao wamejazilishwa kitu au wana kitu fulani au wamelishwa kitu. Haleluya. Kama ni mtu ambaye ni huu mti na anasema ya kwamba miti ya Bwana imeshiba, maana yake hauwezi ukashiba bila kitu. Maana yake wamelishwa kitu au watu ambacho kimesababisha wafanye nini? Washibe. Kwa anasema ya kwamba wameshiba. Alafu pale chini anasema ya kwamba ule mstari ule kipengele B anasema mierezi ya Lebanoni ni aliyoipanda. Pale tunaona kipengele kingine tena ya kwamba sio tu imeshiba lakini imepandwa. Kwa hiyo ukisema neno ya kwamba imepandwa, mtu anayepanda kitu anamaanisha au analeta tafsiri ya kwamba yeye ni mmiliki wa hicho kitu. Kwa anaposema ya kwamba miti ya Bwana imepandwa, maana yake anazungumza aina ya umiliki ya kwamba ni ya kwake. Kwa huyu mtu ni wa Bwana na huyu mtu ameshibishwa na Bwana. Haleluya. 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 Ule mstari wa 17 anasema hivi. Fanyapo ndimo ndege wafanyamo vitundu vyao, na korongo na misonobari ni nyumba yake. Misonobari ni nyumba yake. Misonobari ni nyumba yake. Milima mirefu ndipo walipo, anazungumza pale na kuendelea. Sasa nataka uangalie hapo sasa, ndipo ndege wafanyapo viota vyao. Kwa hiyo utaona ya kwamba kama anasema ya kwamba ndipo ndege wanapofanya viota, maana yake anataka kuzungumza au anaeleza ya kwamba ndiye mtu ambaye watu wengine wanapata neema. Haleluya. Ndiyo mtu ambaye amepagwa na Mungu, sawa, ameshibishwa, sawa, lakini ndege wanafanya viota. Na anapozungumza juu ya ndege, anazungumza tu pia juu ya maisha ya watu. Kwa kuna watu ambao wanafanya makao hapo, kuna watu ambao wanapaswa kupata neema hapo, kuna watu ambao wanafanya makao yao hapo. Kwa anasema au wanafanya viota na vitundu vyao hapo. Kwa utaona huyu ni mtu ambaye sio mtu wa kikawaida. Ukisema ya kwamba labda nikupe kwenye tafsiri hii, hebu angalia kwenye kitabu cha Daniel ile sura, utasoma mwenyewe ile sura ya 4. Wakati Daniel Mungu anamueleza kwa habari ya Nebukadreza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli, na anaeleza juu ya majira ambayo alikataa kutembea na Mungu akakatwa. Alipokatwa, ile njozi ambayo yule mtu alikuwa ameiota, aliotaje? Maandiko nasema hivi, aliota mti mkubwa sana na mrefu
kwenda juu sana na matawi yake ni makubwa sana. Kwa tafsiri yake umeshiba. Lakini pia akasema ya kwamba mti huo ndege walifanya viota vyao na wanyama walikuja wakafanya ama wakaenda kukaa chini ya matawi yake. Kwa hiyo utaona ya kwamba tafsiri yake ilipotafsiriwa ya kwamba mti huu mkubwa ni wewe Nebukadreza. Ule ukubwa ni ukuu ambao Mungu alikuwa amekupa. Alafu akamwambia yale matawi makubwa maana yake ni ule uwezo wake wa kujitanua, kwa sababu anasema alionekana atokia mbali. Alafu anasema ya kwamba alipo ndege walipokuja kuweka viota, maana yake ni mataifa mengine na watu wengine walikuwa wanapata neema kutoka kwa Nebukadreza. Wanapata neema hapo, wanahifadhiwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hapa anapozungumza juu ya mti wa Bwana, anazungumza juu ya mtu ambaye ameshibishwa wema wa Bwana, ameshibishwa vitu vya kimungu ndani yake, ana kitu cha ziada ambacho Mungu ameweka. Lakini si tu yeye, lakini pia ana watu ambao pia wanakuja kuweka viota ndani yao, anakuja kuviweka viota ndani yao, anaweka viota ndani yao. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 80, ile sura ya 80, angalia ule mstari wa 8, kuonyesha hivi vitu hapa. Sasa maagano yanashughulikia nini? Yanaposhughulikia watu wa namna hii hapa, sasa kuna kitu nataka tuombe hapa. Amina. Anasema hivi ule mstari wa 8, ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa ukaupanda. Angalia, uliutengenezea nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi, milima ikafunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu. Matawi ni kama mierezi ya Mungu. Nao ulienea matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Ule mstari wa 17, mkono wako na uwe juu yake, na mkono wako wa kuume juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unakiona hapa. Sasa anaeleza zaidi juu ya huyo mtu. Hapa anasema ya kwamba ulimtengenezea nafasi mbele yake. Ulimtengenezea nafasi. Ili neno ulimtengenezea nafasi, maana yake kuna kitu kizuri ama kuna fursa ambayo umeziweka mbele yake. Kuna upendeleo ambao umeweka kwenye maisha yake. Kuna vitu vizuri ambavyo umeweka mbele yake. Kwa hiyo si mtu wa kawaida. Sasa angalia, adui anapoingia maagano kwa ajili mfano ya watu, mtu wa namna hii ama watu wa namna hii, anapata fursa au anapata uwezo wa kuharibu vitu vingi kwenye maisha ya mtu huyu. Kwa nini? Kwa sababu moja, ni mti wa Bwana. Hebu sema ni mti wa Bwana. Rudia tena. Inaposema ni mti wa Bwana, maana yake ni watu wake Mungu. Ndio maana mfano kwenye kitabu cha, ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 13, anapozungumza juu ya wale watu ambao wanafanya uchawi, anasema hivi, mmeninajisi kati ya watu wangu kwa makozi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziwinda roho za watu wangu. Mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi ai roho zenu wenyewe. Alafu anasema hivi, mmeua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, na mmeziacha hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai.
lakini anazungumza ya kwamba mmeninajisi kati ya watu wangu. Kumnaje Mungu anaposema mmeninajisi kati ya watu wangu anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, vitu ambavyo vimefanywa hivyo kichawi ni vimefanywa kwa ajili ya watu ambao ni wanani? Wa Mungu. Na hao watu wa Mungu wakafika mahali wakamuona ya kwamba Mungu ni dhalimu, au Mungu hayupo, au Mungu wajibu, au Mungu, mpaka mtu anafika mahali labda anajiuliza maswali, hivi Mungu kweli yupo? Kwa nini? Labda kuna vitu ambavyo alitamani au Mungu alimwambia ya kwamba atavipata, avipati. Kuna ahadi ambazo Mungu alimwahidi hazipo. Inafika mahali ni rahisi sana kwa mtu ambaye hana mizizi ya kujitosheleza kufika mahali kusema ya kwamba au Mungu hayupo. Kwa hiyo inapofika hivyo, Mungu anasema ya kwamba wameninajisi kati ya watu wangu. Wameninajisi, wamesababisha mimi Mungu nionekane nani? Mwongo. Wamesababisha nionekane ya kwamba sifai. Kwa vipi? Kwa sababu fikiri ya kwamba walimuua mtu ambaye haikumpasa kufa. Sasa fikiri huyo mtu ambaye hakupaswa kufa alikuwa amepewa ahadi labda na Mungu. Labda alipoenda kumwomba Mungu, Mungu alimwambia hutakufa, nina agano na wewe, aishi miaka kadhaa. Alafu huyo mtu anakuja kufa, alafu aliwaambia watu wema wa Bwana, na aliwaeleza watu uzuri wa Mungu, na aliwaeleza watu jinsi ambavyo Mungu amesema juu yake, afu ghafla anakufa. Ni rahisi watu wengine kumuona ya kwamba Mungu hana nguvu, au Mungu ni mwongo. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba wameninajisi kati ya watu wangu. Ameninajisi kati ya watu wangu. Kwa utaona kuna vitu ambavyo vinafanyika kupitia haya maagano na mikataba ambayo inaingiwa kwenye ulimwengu wa roho, inaleta uharibifu kwenye maisha ya watu, inasababisha vitu vingi na njia za watu wengi na mambo mengi ya watu kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya maagano hayo, na yanapofanyika juu ya watu wenye saa, wenye aina hii, my friend, tunapofika kwenye ishu za kiukombozi, ishu za kuachiliwa kwa ajili ya watu wa jinsi hii, hapa ni lazima tuombe. Ndio maana nilizungumza siku kadhaa hapo nyuma, nikasema lazima tuvuke mstari wa nini? Wa nyoka. Yaani maana yake lazima tuende kwenye kilele ambacho nyoka hawezi akafika huko. Haleluya. Tufike mahali ambapo nyoka hawezi akafika. Na hii ndio maana utaona nina kazi ya kwamba lazima tukae kwenye maombi ya kina. Lazima tuombe sana. Na ndio maana tunakutana wengine, tunakutana saa 8 kwa watu ambao wanapenda kuomba, na tunakuwa na maombi mazito mpaka saa 10. Ili nini? Ili kuvuka ule mstari ambao adui hataweza kutufikilia tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sifikiri ya kwamba ni njia nyepesi au ni kwa urahisi tu ya kwamba mtu wa namna hii aweza kuachiliwa. Sio kwamba hawezi kuachiliwa, anaweza kaachiliwa tunapoomba, lakini ili afike mahali apoteze uwezo kabisa, si tu ya kwamba amekuachia, lakini asiwe na uwezo wa kurudi kwako na kukaa tena ndani yako. Amina. Siweze tena, asiweze tena. Kwa hiyo inapofika labda watu wameingia maagano juu ya watu wa namna hii, watu ambao wameshiba. Hebu muangalie jirani yako, unamwonaje? Ameshiba au? Siangalie tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko kushiba ambapo nakuzungumza sio kushiba kwa nini? Kwa nje ama kwa tumbo. Watoto wangu wakishakula wananiambia dadi njoo. Angalia. Kwa hiyo nagonga gonga. Sasa sio kushiba kwa hivyo. Huko kushiba ni yale mema. Kama ni nyota, Mungu amempa nyota ambayo ina utele. Kama ni maisha, amepewa yale maisha ya utele. Kuna maisha ya utele. Haleluya.
maandiko yanasema ya kwamba naye Ibrahim alikuwa ni mtu tajiri, ameshiba nini? Siku na mali. Haleluya. Ameshiba siku na mali. Sasa huko kushiba huko ndipo napokuzungumza. Ameshiba siku na mali. Maana yake umeshibishwa na mafanikio katika ulimwengu wa roho. Unaweza kusema sasa hayo mafanikio nimeshibishwaje? Mbona basi kwa namna hiyo, kama ni kwa jinsi hiyo, mbona mimi sijashiba na sikia njaa? Kwa nini? Kwa sababu huna. Nisikilize mtu wa Mungu. Mafanikio ama ile neema au uzidisho ambao Mungu anauachilia kwenye maisha ya mtu au uachilii kwenye maisha ya mtu sasa. Yaani alikushaga kufanya nini? Kuachilia. Yaani hivi. Maisha yangu ya kitumishi sikuyaona nilipo okoka. Hapana. Nakumbuka hata kabla sijaokoka nilikuwa na hisi ya kwamba, lakini mbona kama nitakutumikia Mungu? Ingawa nilikuwa sipendi, lakini ndani yangu nilikuwa na hisi hivyo. Lakini nilipookoka ile picha ikawa dhahiri sana. Kwa hiyo ile picha nilipookoka, ile picha ikawa dhahiri sana. Na nikawa ninaona wakati nawahubiria watu. Kwa hiyo nikawa hata nikiota ndoto, naota ndoto ya kwamba nawahubiria watu, lakini watu wengi sana. Naona maelfu ya watu. Naona ya kwamba niko vijijini na nawahubiria maelfu ya watu. Naona niko mjini nimesimama mbele, naona maelfu ya watu. Kwa hiyo ungeniona wakati huo, Mungu akiniangalia wakati huo, hanioni ya kwamba nina njaa heti kwa sababu bado sijawa mtumishi au bado sijaanza nini? Mtumishi. Lakini Mungu alikuwa ananiona nimeshiba. Haleluya. Kwa sababu kule kushibishwa huko, kinachofanyika ni kule kushiba ama kile kilichonishibisha kinatoka wapi? Kinatoka nje. Kwa Gayo mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ilivyofanya nini? Kwa hiyo yale mafanikio yanatoka nje. Kwa hiyo unapozungumza ya kwamba huyu mtu ameshiba, unaweza ukawa kwa jinsi ya kimwili leo maisha yako hayaeleweki sana, hauna fedha, hali fulani una ngumu, napita kwenye maisha fulani ya vita, napita kwenye maisha ambayo sio mazuri sana, lakini hata kama unapita kwenye hayo maisha, hiyo haimaanishi ya kwamba wewe hujashibishwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo haimaanishi ya kwamba labda wewe hujashibishwa kwa sababu ya aina ya maisha ambayo unayo. Soma sura. Ndio maana mfano tuliwahi kujifunza kwa habari ya nyota. Na nikakufundisha kwa kina kabisa. Na nilipokufundisha kwa kina, mtakumbuka ya kwamba tulikuwa tunaita watu ambao ni matajiri. Afu nashangaa ya kwamba mapepo yanalipuka juu ya watu, ndani ya watu, na hao watu kwa nje sio watu gani? Yaani hauwezi kwa utajiri wa kwa nje uone, lakini wanalipuka mapepo na nini na nini. Kwa nini? Kwa sababu umegusa watu matajiri. Unajiuliza sasa, hivi huyu naye ni tajiri? Ndio. Ina uwezekano kabisa ndani yake Mungu aliweka nyota ya utajiri. Ule utajiri aidha bado majira yake, au ameshikiliwa yakakamatwa majira yake, na majira yake yakafanya nini? Yakapita. Ameacha majira yake yapita. Kwa majira yake yakapita. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mtu ambaye ameshiba, inawezekana umeshiba. Sasa tukiamuru hicho chakula sasa kitoke nje, watu wakione, majirani waone, mataifa waone,
Sasa tutaona ya kwamba mtu maisha yake ya kiuchumi yanabadilika, yanabadilika. Alitoka kuwa na uchumi mbaya, ghafla amefika mahali amekuwa na uchumi mzuri, sasa amefika mahali ametajirika. Afu ndio unajiuliza ya kwamba ah, hivi kweli inawezekana? Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa na kijana mmoja amenitumia message jana. Kuna kijana mmoja ambaye ni mwimbaji, ameimba wimbo fulani hivi. Ile usiache maneno na ufahamu eh? Okay. Akawa ameimba wimbo. Amenitumia message ananiambia, mtumishi, siamini mpaka leo ya kwamba eti mimi ninaitwa kuimba mbele ya watu wakubwa, mbele ya mawaziri, eti ninaimba mimi. Akasema hivi, akaniambia hivi, mtumishi, ninamshukuru Mungu wa Adonai. Kwa nini? Kwa ni mwana Adonai, alikuwa mwana Adonai wakati anaishi hapa Arusha, alikuwa anakuja kwenye maombi. Siku moja nikamwambia, wakati mazingira ambayo alikuwa nayo yalikuwa ya aina fulani hivi, lakini nikamwambia kuna kitu ambacho kiko ndani yako, kuna siku moja utakiona hicho kitu kikinyanyuka na wewe hutakauamini. Ananiambia, mtumishi, yale ulioniambia wakati nikiwa mtu wa ajabu yametokea kwenye maisha yangu, sasa ninaona kuheshimiwa, naheshimiwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati namueleza kwa njia ya hivyo, alikuwa ameshiba wakati mwilini ni ana njaa. Hebu sema, alikuwa ameshiba lakini mwilini ana njaa. Alikuwa ni tajiri lakini mwilini ni maskini. Kwa hiyo kikidhihirika kile kilichojificha, ndipo tunaona matokeo ambayo ni mazuri na matunda ambayo ni mazuri na vitu ambavyo ni vizuri, lakini ukweli ni kwa sababu tu hivyo ambavyo vimefichwa sasa vinadhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nini na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tumuombe Mungu. Tuna dakika kadhaa. Nataka tumuombe Mungu. Ili kila agano lililofanyika kwa ajili ya mtu ambaye ameshibishwa, nayo maagano yakashughulika na majira yake, majira yake yakapita au akacheleweshwa au akazuiliwa au akafunikwa au akafanyiwa chochote, nataka huyo mtu aliyeshiba, uko kushiba kudhihirike mwilini katika jina la Yesu. Uko kushiba kuonekane mwilini. Kama ni maagano wameingia, ayo maagano yabatilike na uone wema wa Mungu. Ayo maagano yafitinike na uone uzuri wa Mungu. Kile ambacho kimefichwa na Mungu ndani na adui anakizuia kisidhihirike nje, katika jina la Yesu kiachiliwe tena. Kiachiliwe kwa jina la Yesu. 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 Chochote ambacho kimejificha, iwe ni utajiri, iwe ni utumishi, iwe ni kitu chochote ambacho kimefichwa ndani yako, nataka kinyanyuke tena. Heshima ije tena. Heshima ije tena katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba simama. Naomba simama katika jina la Yesu. Naomba simama katika jina la Yesu. Kwa tutaenda kutangua maagano yote, alafu baada kutangua maagano na mikataba iliyoingiwa juu ya watu walioshiba, tutaamuru katika jina la Yesu, Mungu akupe mwanzo mwingine tena, akupe neema tena. Kama vitu vimefichwa, basi vidhihirike. Amina. Kama kuna utele wa kimungu kwenye maisha yako umefichwa na adui, agano hilo libatilike na hicho kitu kidhihirike, watu waone. Watu waone na wewe ufurahie. Hakuna kitu kibaya ambacho kinamuumiza Mungu kama
kuna maisha ambayo mfurahia Bwana alafu hauishi hayo maisha. Afu Mungu anaangalia anasema huyu mtu maisha yake alikuwa haya. Leo alikuwa anapaswa kuwa hapa. Leo alipaswa kuwa hapa. Lakini adui ameshughulika na wewe, kashughulika na majira yako, majira yako yamepita, upo sawa, lakini hakuna yale maisha ambayo Mungu aliyasema. Matokeo yake ni maagano ya giza yamekaa juu ya maisha yako, umefichwa, huonekani, hakuna kitu kinachopiga hatua kwenye maisha yako. Nataka Mungu akufanyie upendeleo. Na Mungu yuko hapa si kwa ajili ya wengi, yuko kwa ajili ya mtu mmoja kumpeleka mahali. Haleluya. Yuko kwa ajili ya mtu mmoja kumpeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mahali, alikuwa anakuja maombi hapa sana tu. Sasa hivi na yeye yupo tena Arusha, yuko mkoa mwingine. Ilikuwa ni shida. Alikuwa ni mtu ambaye anaanguka mapepo, yani tulikuwa tukiomba anaanguka mapepo, lakini mwisho yote akafunguliwa. Sasa hivi yani ni mtu mwingine kabisa. Ni mtu mwingine kabisa. Ukisema ya kwamba huyu alikuwaga anaanguka mapepo, watu watakushangaa. Kwa nini? Historia imebadilika kabisa. Nataka Mungu akubadilishe historia na wewe. Mungu abadilishe historia yako. Mimi sijui una historia ya namna gani, lakini kitu ambacho najua, Mungu anaweza kubadilisha historia ya mtu. Mungu anaweza kubadilisha historia yako tena. Anaweza akabadilisha historia yako. Wewe amua tu. Kama umeamua kubadilisha historia yako, na Mungu atakubadilisha historia. Haleluya. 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 Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako. Katika jina la Yesu. Yesu. Katika jina la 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 Yesu. Oh, Mungu unaweza kubadilisha historia tena. Tena Bwana. Tena Bwana. Tena mfalme. Karaba shakori ya Masia. Tena Bwana Yesu. Tena Bwana wangu. Tena mfalme mwema. Katika jina la Yesu. Hebu ombi hili pamoja nami. Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo hii kwa jina lako Yesu, ninasogea mbele zako. Ninasogea mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakuja kwenye mikono yako. Ninakuja kwenye mikono yako. Nahitaji kupata neema. Neema kutoka patakatifu pako kwa ajili ya maisha yangu. Baba mtakatifu, yako mambo mengi sana ambayo yamefanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yangu. Yako maagano yaliyoinjiwa, maagano ya giza yaliyoinjiwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya kile nilichobeba, kwa sababu ya kile chakula ulichonishibisha. Kwa hicho leo hii ninakuja kwako Baba mtakatifu, kwa ajili ya maagano, kwa ajili ya mikataba iliyoinjiwa na mtu yoyote kwenye maisha yangu, maagano ya uchawi na mikataba ya giza iliyofanyika wakati nimelala. Kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya manuizo, leo hii kwa jina la Yesu,
hayo maagano, hayo maagano yaliyofanywa kwenye maisha yangu, na yatangua kwa damu ya Yesu. Kila aina ya minyororo, kila aina ya vifungo, kila aina ya mikatale, kila aina ya manuizo, ninabatilisha leo kwa jina la Yesu. Uchawi aina yoyote uliofunga maisha yangu, maagano yote yaliyofunga njia zangu, kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, leo hii natangua kwa jina la Yesu kila agano lililofanywa wakati wote yakasababisha, hayo maagano yakasababisha majira yangu kuharibiwa, nyakati zangu zikapitishwa, miujiza yangu ikapitishwa, ee Bwana Yesu, leo hii chochote kilichofanywa tena gizani, leo natangua, na yoyote yule aliyehusika kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, yoyote yule aliyefanya uchawi, yoyote yule aliyetuma waganga, aliyemtuma mganga kwa ajili ya maisha yangu, leo hii ubaya wowote waliowachilia kwa uchawi na batilisha kwa jina la Yesu. Kila aina ya mishale walioirusha kwenye maisha yangu, kupiga maisha yangu, kupiga majira yangu, hiyo mishale narudisha kwao, narudisha kwao kwa jina la Yesu. Kila aina ya kamba, kamba ya uharibifu, kamba ya mateso, kamba ya ufukara, kamba ya umasikini, kwa jina la Yesu naikata leo, kwa jina la Yesu. Kila aina ya minyororo, kila aina ya minyororo na vifungo vya giza na viharibu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui, ewe adui, achia maisha yangu. Enyi wachawi, achia maisha yangu. Enyi maajenti, achia maisha yangu. Enyi maajenti, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawakala wote wa uharibifu mliohusika wakati wowote kupitia picha uliotumiwa na mtu yoyote kwa njia ya simu, kupitia picha yangu uliyoipeleka kwa mkono, leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo maagano naibatilisha, hiyo mikataba naitangua, hivyo vifungo na viharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, sikia neno la Bwana. Ewe Shetani, sikia neno la Bwana. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia ndoto zangu, achia majira yangu, achia majira yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita kwa dakika kadhaa, fanya vita, fanya vita, fanya vita kwa jina la Yesu Kristo. Tangua kila aina ya maagano yaliyokushikilia. Hebu fanya vita, ili tunapenda kuamuru kwa jina la Yesu, ibilisi awe hana uhalali kisheria wala kwa utaratibu wowote, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Waliokutanika, waliofanya uchawi, waliopeleka jina langu kwa mganga, waliohusika kwa namna yoyote kufanya uchawi kwenye maisha yangu, waliohusika hata wakawaza kunifanyia uchawi, hata wakawaza kunilika, hata wakawaza kuharibu chochote kwenye maisha yangu, au wote waliowaza na waliofanya hivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natangaza tufani katikati yao.
dhoruba kwa jina la Yesu, dhoruba kwenye maisha yao, dhoruba kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mipango yoyote waliopanga, agenda zozote za gizani kwa jina la Yesu Kristo, agenda za mauti, mipango ya mauti, mipango ya uharibifu, waliowaza ubatili juu yangu kwa jina la Yesu Kristo, wakapanga nifilisike, wakapanga nisiwe na fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Napiga maisha yao, chochote ambacho walipanga juu yangu kwa jina la Yesu, malaika zako watapanga vivyo hivyo juu yao, wakapanga mauti juu yao, watapanda mauti juu yao, walipanda mauti kwangu, walichona bie riko taya mashaka taria narabasira kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Na uachia mkono wa wivu wako, kama wewe Yesu umenita hori kataya manda raba kasheka, wewe ulienijua tangu tumbo la mama yangu, wewe Yesu ulieniita wakaniita ni uo mtumwa wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu kutaka kubariki, hawa kutaka kubariki, walipenda kulaani, walipenda kuloga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuli ya masaka tairi ya masaka, honta ya mashakari ya masia, kwa jina la Yesu Kristo, na piga maisha yao wote pamoja, wote pamoja, aliye mbali na aliye karibu, aliye mbali na aliye karibu, kwa jina la Yesu Kristo, na achia tufani ya moto kwa jina la Yesu kwenye matoo yao, makutano yao, kwa jina la Yesu Kristo, ayo makutano yao moto kawate kwao, kwa jina la Yesu Kristo, rakotara makatana la makaya, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Yes, omba tufanya tuvita kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Hawakuwa na huruma, hawakupenda kubariki, walipenda kulaani, walifanya uchawi, waliachilia unajisi. Ora koshekeri ya masiha, kwa jina la Yesu sinyamaze, fanya vita juu yao. Walichokifanya kwako, kwa jina la Yesu batilisha mipango yao, piga makutano yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, maandiko nasema ya kwamba matuo yao yao ukiwa, kwa jina la Yesu matuo yao yao ukiwa, piga matuo yao wanapokutanikia, kwa jina la Yesu Kristo matuo yao yao ukiwa, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Wale wivu wa Bwana na ukula wamesema wivu wa nyumba yako, na ulize Bwana wivu kwa ajili ya masiha, shoko tarama katari ya seka, kwa jina la Yesu Kristo, aliyetumiwa picha, kwa jina la Yesu Kristo, aliyotumiwa picha, aliyotumiwa chochote, aliyefanya chochote cha kiwe, my Lord, my God, my Jesus, my Lord, rikataria mashaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina Nazareth. Vitendo vyao walivyovifanya, vitendo vyao walivyovifanya, walipopanda kwenye milima, walipokutana kwenye mlima wote, walipokutana popote, walipotumiana udongo, walipotumiana nguo, kwa jina la Yesu, rikatari ya makosinda, puri ya katari ya ndarama ikota, kwa jina la Yesu Kristo, puri ya masaili ya katari ya mandoro seke, kwa jina la Yesu, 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 naifisha miungu yao kwa njaa, naifisha miungu yao kwa njaa, kataraba koranda raba seke, my Jesus, yes, my God, my Jesus, my Jesus. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yashindanie maisha yako, shindanie upenyo wako, shindanie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yashindanie maisha yako, shindanie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karababu seke, koramandoro seke, rikari ya masaira basheke, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ucho uliofanywa na ndege, waliofanya viota kwangu, rikori ya masai katari ya mandarabako, rikatori ya mashandarabakori ya masia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 arabako rakataya. Jesus, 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 Jesus. Moje lezeve masi, lezeve mesoteleta. Riko raba sakata ya masheke. Jelete, jele remesotolate. Rolo raba kora masatori amanda. Sadaka walizozitoa, sadaka walizopeana, shukrani walizopeana, shangwe walizofanya pamoja, vigelegele vya shangwe walivyofanya pamoja, kwa jina la Yesu, sadaka walizotoa, sadaka za mapongezano, sadaka walizotoa kupongezana kwenye ulimwengu wao wa giza, sadaka walizotoa kupongezana kwa jina la Yesu. Iwe ni sadaka ya chakula, iwe ni sadaka ya mavazi, iwe ni sadaka kwa jina la Yesu yoyote, iwe ni sadaka ya ngono, wakakutana wakapongezana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kuria isakata ya manda ya kasabra manda ya shetete rakataraba kokorasike. Poria mashakari enda ramaiko. Posa katarama norekeri ya mandarasi. Elereme satolota. Bosike tele mandori sipilado. Kosheteleza roko ria mashaka tayama lori amashando robo sekeria jindiri bisotolate koshanda ya masia kosheketemese koraba satayama. Jesus.